na Mwadui nilishuhudia makosa ya mabeki yaliwagharimu magoli ya haraka haraka, wakapata mtumbo goli tatu mapema tu, na leo tena shuhudia Paul hiyo. Sasa wachezaji wa Azam inaonekana kila mtu anataka kupiga, wako watano pale, hata kipa na yeye mwenyewe wamebaki watatu. Ucheke Musa, wamebaki watatu. Shua boy Shaabani iddi ajitanguliza ndani ya 18, Shaabani iddi goli la nne. Shaabani iddi chilunda anaweka goli la nne, Mwadui moja Azam nne. Anazidi kujiongezea mtaji wa magoli na yeye ni goli lake la tatu. Andaziwa ya mpenda waweza sema hivyo. Paso Kabombe, nilikuwa naelezea makosa mengi ambayo wana